I'm not going to be able to do it.
kivi. Hey. Nyumba inaonekana kabisa haina shida yote. Hapo baki. I'm going to go to the hospital. Mganga unajua kucheza yope? Nataka ucheze yope nione. Ndani samehe kabisa uhakika. Cheza yope nione. Na sababu watu wafupi kama mpana matatizo. Eh, na baba nacheza. Nacheza. Nacheza, baba. Nacheza. Naniimbia nipe mwenyewe. Naimba mwenyewe. Zombe napiga yope. Uwezi. Yope. Uwezi. Mrasafu mnashikiri yako kweli. Basi mimi nimenagiza tu. Mtaelekeza tu washikaji mwami so mganga. Unaenda wapi? Nani nilikuwa nataka tu nyeze mfashi. Kamalizie mvi hiyo. Au labda blaza nani. Ulivyokuwa mzimu. Hauna je hata baridi ni kulikuwa chenda kitamba hiki hapo. Nimevaa boxa usishtuke. Nikuachie cheo cha chini. Atuhitaji. Sabla sabi mimi ashikani nitawaambiaje? Hey! Aje! Ah! Usinifute mguu. Ai! Ayo, Ndio, I'm going to go to the house. Nini James? Nini kiao mtani? Nini kimekusibu? Ni kuku. Hapa. Biskuti. Kachumbari. Hebu ongea serious basi James. Afu simtekeni nakupiga ngumi baba. Ah, sawa sawa. Unaona nimefanya nini? Nimekukuta. Unaona kimenikuta. Nieleze basi. Mwe. Sura mbovu kufaufi. Umepukuta tu nizimie kidogo. Bwana kama matatizo yanazidi kuendelea tu. Nataka kuzimia. I'm not speaking about the one. Mbwani mshiba kuelewa nisijishida nini? Kamwelewa babako.
Toka siku ile ulipoondoka, tulikuwa tuna maswali mengi kuhusu yule mwanao. Sababu yule mwanao anafanana sana na ile picha yake. Na ile picha ambayo sisi tumeikuta ndani kwa kaka yetu, tunashindwa kutambua je, yule mtoto atakuwa na mahusiano yoyote na baina ya ile picha au na kaka yetu? Unaweza kanieleza dadangu? Yule mtoto ana mahusiano na kaka yangu, yule mtoto na mimi. Na yule mnayemuonaga ni mtoto wa kaka yangu. Ila ninachowashauri, mtoke kwenye hii nyumba. Sio sehemu salama kuishi nyinyi. Mtafanywa kama nilivyofanywa mimi. Hebu subiri kwanza dada, sielewa. Kwamba wewe ulifanywa nini dadangu? Kwa wakati mwingine nitakuja kuongea zaidi. Shemeji! Sio kwa sasa. Sio kwa sasa? Na maanisha alikuwa shemeji yetu? Naisi mwana ndo hiyo.